Polisi ni mojawapo wa watu ambao hutoa huduma muhimu kwa jamii kuhakikisha wanazingatia masharti iliyowekwa na serikali ili kupunguza kusambaa kwa virusi vya homa ya korona. Na iwapo watakosa vifaa hivyo vya kujikinga, basi itakuwa ni vigumu kwa wao kutekeleza wajibu wao. Hali hii ilipelekea shirika la kuwawezesha kifedha, Kenya Police Sacco, kuwakabili vieuzi na vifaa vingine vya kujikinga dhidi ya ugonjwa huo. We appreciate the kind gesture that you have thought of us at this great time where everybody is on the run to curb this pandemic. Kulingana na mwenyekiti wa shirika hilo David Mategwa, amesema mpango huo ambapo utagharimu shilingi milioni 32.2 unalenga zaidi ya maafisa wa polisi 100,000 na baadhi ya wananchi kote nchini. We as the police circle board and the management, we decided to do this to make sure that we caution our members over this pandemic. We have reduced also interest rates on our loans, existing and the new ones, to make sure that we make sure that our members are also cautioned. They have something also to put their foot on the table. Akiupokea msaada huo, kamanda wa polisi kaunti ya Trans Nzoia Ayub Gitonga amesema vifaa hivyo vitawaweka salama wakati wa kutekeleza sheria ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya homa ya corona. Njoroge K24 Weekendi.